All right, yes, karibu sana katika Mzuka Kibao TV. Okay, siku ya leo, nataka tuweke story ingine wazi because each and every day, tumekuwa tukisikia tio, kuna ring kwa Ohangla, kuna watu naenda kwa mganga, of course, kwa kushetu kwamba music career zao, ziko poa. Okay, siku ya leo, nimekutana na Alex Wuod Chiga. I think watu ambao walianza kusikiza music kutoka kitambo hicho ama sasa hivi, najua mko mnamjua. Kama umjui, of course, that's why tuko hapa na in one way or the other tutakuwa tunawasaidia uweze kumjua zaidi. Okay, so Alex Wuod Chiga ni jamaa ambaye kwangu namuita legendary mkubwa sana katika Ohangla music because aliweza kufanya mapinduzi makubwa sana kitambo hicho, wakati akitoa the likes of Dorina, Jagam, ni nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana, na I think that's one of his identities katika track. Okay, na the first interview tulifanya na yeye pia aliweza kutuambia kwamba alikuwa kwa namna nyingine aliweza kufanya kazi na the late Okinyo Blackcurrant, of course, hizo ni stories za kitambo. So mwisho wa hii interview tumepin link ya the previous story, utakuwa na icheki. Okay, mimi naitwa Ndega Kalambwada. Siku ya leo, like I said, you want to sort hii issue ya issue ya ring, issue ya Illuminati, na issue ya nini ya waganga katika Ohangla. Nimetafuta Alex Wuod Chiga kwa sababu because ukiangalia Facebook page yake, angalia vizuri. Amepost picha na vitu vya Illuminati. Amepost picha na ring ya Illuminati. Amepost picha na akiomba like amepost vitu weird, sio leo, nitoka kitambo sana. Bro, karibu sana. Asante sana. Uko salama? Kabisa. Za madays, man. Niko poa. Uko good? Niko good Kalambwada. Umepotea sana tangu tutole tu no rumo si anda rumo. Hujaonekana tena, man. Niko tu. Ngoma nyingine bado iko kwa studio lakini naweza toka anytime. Iko na video tayari. So tutarajie video. Itakaa many time. Kuna tu kitu bado tunangoja. Ndio itakaa. Bro, before tuingilie kwa swala ambayo imefanya ni kutafuta siku ya leo, okay? How do you see growth your Ohangla? Kwa hiyo Ohangla nikianza ya muziki. Mambo ya muziki ni mingi sana. Muziki, wana muziki ni kama watu wa siasa. Naona. Kuna watu wameamini vitu za dunia ndio wataendelea mbele. Naona. Na mimi nikianza muziki sijawahi kanyaga hata kwa mganga. Muziki zangu napiga tu na Mungu. Kabla hata ni ende kwa studio, ni yani niingie kwa studio nitoe wimbo, lazima nipige magoti niombe. Na unajua fununu za watu. Haiwezi zuia ng'ombe kukunywa maji. Hizo ni story. Nimesikia mingi, though mimi sijali. Bora why? Yeah. Unasema wewe unapiga Mungu. Alex, tuko na evidence. Tuko na evidence katika Facebook account yako, kuna hizi picha. Unapiga ukiwa na, kwanza tuanze na hii kitabu ya Illuminati. Labda hii kitabu uliipata vipi? Hey, mambo ni mingi bwana. Hii kitabu sio kitabu tu. Hiyo ni kama Bible tu ya Mungu. Ni kama Bible ya Holy. Unajui inaitwa ngaje? Bible Holy si ama? Holy Bible. Holy Bible. Ni hivyo tu. Unajua siku hizi makanisa ni mingi. Kweli. Na kila binadamu anajijua chenye anaabudu, si ndio? Lakini si ati nasema ati naabudu kitu. Mimi naabudu Mungu. Sasa hiyo uliniona nayo, hiyo ni Bible the first time. Ati nikisha toa Dorina, sasa nikitoa wimbo ya Jagam. Hii tu kwa mtandao tu nilikutana tu na best tu. Nigeria. Tukaongea. Nilikuwa tu najaribu, jaribu tu. Tukaongea hii mambo ya hii. Wale watu wanapostanga hizi mambo za madevo. Hapo ndio nilingia nikasema, ay, wacha njaribu huyu. Nione juu. Dio najua FB ni ukora na scam. Sasa nilikuwa najaribu tu. Huyu akaniambia yeye ako Nigeria na wako na ma headquarters juu London, US state, juu wapi. Na wako pia na huku Kenya. Akaniconnect na professor mwingine. Majina zao nimesahau kidogo. Ni kitambo.
Uwe professor juu ya kuuniversity gani, siwezi sema nyo. Naam. Mm, sasa tuka connect, akanitumia namba yake. Yes, sasa alikuwa Nigeria. Mm, sasa huu tuka connect hiyo mambo ya Illuminati. Akaniambia kuna vitu atanitumia za rules nisome kwanza. Ndio alinitumia, akaniambia nitume email. Nikatuma email. Nilikuwa nataka tu kusikia kama ni scam ama. Yeah. Na nielewa. Nikamtumia email. Akaniambia kesho kitu saa 3 nipate kwa stage nini hapo Tomboya. Kuna mali, kuna nini, sijui nikwambiaje, magari zinaletanga pasa ya napu, ofisi ingine hapo. Sasa, vile alisani tumia hizo nini kwanza, the first alitumia hizo rules nikaisoma, kesho saa 3, nikalekea hapo, ofisi ingine hapo kuchukua vitu zangu. Ndio nikapata Bible. Na sasa ilibaki uniform. Sasa hiyo Bible ndio nilikuwa nayo. Hiyo Bible lazima kuwe na karumi yako kwa nyumba private. Sasa nzeme kama hapa. Hiyo ni private. Unaelezwa. Unaelezwa vile utafanya. Nieleza everything. Sasa nikajua huyu. Sasa hii kitu ni serious. Na hapo ndio tukaendaga. Sasa nasikia hata hivu kusema kuna vitu zingine hata kalambwada hata sijui ni kuambia aje. Mimi nimepitia hiyo kitu naelewa. Hata mtu akipiga story na nyamazanga tu. Wenye wanasema wajui Illuminati wajui. Hiyo kitu naelewa vizuri kabisa. Ni kitu hiko na ni kitu usipojichunga. Ya inaweza kumaliza na familia yako yote. After kuchukua hiyo Bible. Sasa hiyo nilikuwa kama Bible yangu na isoma time ikifika. Nakuanga na time. Isomwe kila saa. Nakuanga na time. Time yake ya. Ni kama tu kuabudu tu unaweza. Kama ikifika usiku unaweza piga magoti uombe kabla ulale. Ni hivyo tu. Sasa ilikuwa hivyo. Na hizo vitu nilifichanga. Sasa ikaenda hivyo. Sasa ilifika wakati nikaambiwa kuna kitu inafaa. Nikauliza huyu rafiki yangu juu sasa huyu ndiye alikuwa kama agent wangu. Naongea na yeye ndio tuongeleze huyu Mkenya. Kulikuwa na Mkenya mwingine? Huyu Mkenya ndiye alitumia hizo vitu. Huyu professor. Sasa kamwambia sasa kuna kitu naambiwa hapa na sielewi. Kamwambia wewe, nafaa sasa upewe uniform. Yo, kuna vitu mingi niliambiwa inafaa nifanye. Hapo ndio niliwaambia sasa hapo ni kunoma. Hapo siwezi, na wanaambia kuna kurudi backward. Kaona hapa, taumia. Ibidi nikienda huu. Nikaambia mathe, nikaweka mathe chini, nikamwambia kuna kitu. Nataka nikuambie. Nikaeleza mathe, mabratha zangu, sista yangu. Au kuwa mimi. Bibidi mathe alistuka. Anataka maombi mpaka leo. Sasa, ndio sasa alienda kwa kuombe, akaambiwa huyo. Simchunga, hiyo atachukuliwa. Ilikuwa noma sana. Paka hata waleo. Watu wana nikupanga umbu wana. Hata watoto watakangi hata wanijaribia. Watu wana nikupa mbae. Sana. Labda Alex nikudisha nyuma kidogo. Kitu gani ilifanya, like ulitaka, ndiyo mana ukaona like, uanze kukontakt uyu Nigeria akuingiza Illuminati. Hiyo kitu ilikuwa tu yani, nikujaribu tu. Nikujaribu tu, si hati kuwa nataka kitu. Nikujaribu tu. Ulikuwa nataka kujua kwamba, hii kitu na kuwaga real ama ni story tu za wa? Nataka kusikia, hii kitu ni real. Na nilijua ni real.
Nataka niliconnectiwa na jamaa mwingine sijui wa Serena Hotel. Na kuna ingine hapa Njuhu Road. Mombasa Road. Sio vitu naelewa kabisa. Najua mambo ni mingi. We have time. Tuko na time. Tueleze mambo mingi. Yeah. So now, siku ulitumiwa hii kitabu ambayo mnaita Biblia ya nini ya hiyo Freemason. Labda ulichukua time kuisoma ukaelewa vitu viko ndani. Nilielewa. Kuna mambo mingi sana. Maana sasa ilikuwa ni kama bado unasoma tu pole pole. Kuna mali unaambiwa leo usome vasi. Si ati wewe ndio una unaamua. Soma vasi. Ni hivyo tu. Kuna mambo mo. Labda kitu gani? Mambo za sacrifice na kufuata rules. Mambo hakuna kuchokoza watu, unafaa ukue mpole, unafaa ukae simple. Hivyo. Ni vitu mingi tu unafundishwa. Kama unafundishwa discipline. Yeah, watu wajue vitu vya hizo. Yeah. Now, kitu gani ambayo iko kwa hiyo Biblia ambayo labda ilikupendeza sana, ukaona like kitu gani like aja, kuna kitu inaweza kuwa na ubaya wake na uzuri wake, sawa? Sasa kwa hizo verses ulikuwa naambiwa usome, labda ni verse gani labda una ukikumbuka sasa hivi ilikuwa inakufurahisha sana? Hiyo mambo ya discipline. Yeah, na mambo ya kuchinjanga tu kuku. Yeah. Haufai kuchinja kuku. Haya kuchinja kuku umwage damu yani. Haufai. Inafaa yani unafaa uchinjange kuku na siku. Kitu vitu hizo. Sasa kuna vile nini ng'ombe inafaa uchinje after year. Na hiyo sasa kwa every year ukichinja ng'ombe kwenye si watu watashangaa. Kwani ng'ombe inachinjwa every year ni ya nini? Sivili naona ni ngumu. Kuna wengine hapo sasa unaambiwa sijui inafaa sijui kate kidole aje. Ni gani? Na kidole niambiwa unakata mara moja na wembe. Kidole yako. Naona hapa. Unakata mara moja hivi. Ukisaweka msuma ile alama yao, ile ya macho. Sijui kama wengine wanalewa na ile. Ukiwasha hizo msuma na glass. Sasa unamwaga damu hapo katikati. Kwa hizi. Ndiyo maana inatakikananga mtu akuwe na private room. Ile room ulikuwa unasema. Unafaa kitu kama hivi. Sasa unaweza fanya hizo vitu zako bila mtu kuona unafanya nini. Basi. Sasa hiyo ndio inajia inafanya pia hautakaa na family. Lazima bibi atakueleza. Sasa hii nyumba ni yangu kweli. Na hapa kwa nini? Hapa kuna nini? Kwa wakati ulipewa hizi vita, hukuwa na dem ama mke hivyo? Hukuwa na mke. Aliziona? Hakuona. Labda ulikuwa unajificha vipi ndio mke yako asiweze? Nyumba ni kubwa. Okay. Hakuwa na aliziona. Nilikuwa naweka chini mahali mimi unajua. This is secret. Hiyo ni secret. Wait, so Alex, wakati ulikutana na huyu Mkenya, huyu umesema ni lecturer? Oh yeah, sorry, professor. Huyu professor, wakati ulikutana, uliwahi kutana naye labda live? Hapana. Huyu huko sijui inaitwaje. Huko Kakamega. Sitaki kutaja hiyo nini? Hiyo university. Yeah. Matako Kakamega. Yeah. So uliwahi muuliza labda yeye alijoin Illuminati lini, labda amekuwa huko for how long? Hizo maswali mingi pia wao hawataki. Huko kisaenda wewe huko kivyako. Sasa kunanga maswali. Wewe ndio inafaa uulize. Wewe ndio unauliza. Unaulizwa. Unaambiwa. Unataka kitu fulani. Inaambiwa chenye inafaa ufanye. Na Illuminati sio hivyo. Illuminati ni iko na daraja 1 2 3. Ni kama shule tu siku hizi. Kila mtu na klasi yake. Sasa kama ukipita mtihani ya hizo vitu wanasemanga ni hivyo. Now, wakati ulijoin ulikuwa uliingizwa kategori gani? 1 ama mimi? Ai, mimi nilijamu kabla nini. Hizo mambo. Sasa unajua mali sasa kuna inakuangana sida ni hapo kutoa sacrifice. Hapo ndio sida watu wengi wanatoa.
kuku ama ng'ombe. Hizo wanyama at least unaweza, lakini sasa kama niseme sasa hivi andika ujawai huwa na uambiwe uwe mamako sasa hivi utakubali? Hauwezi. Sasa itabidi ujitenge. Unapewa muda. Pia muda inapewa. Sio, unajua watu wanafikiria hiyo kitu ni kama vile wana watch kwa movie ni hivyo. Sio hivyo. Hiyo kitu ni tofauti sana. Hizo movie ni ya kunifundisha tu watu tu, lakini ni tofauti. So now turudi pale kwa kuchinja kuku na ng'ombe. Labda wakati ulikuwa huko uliweza kuchinja kuku ngapi, ama kama ulifanikiwa kuchinja ng'ombe pia? Ng'ombe sijawahi, sitaki kusema uongo. Kuku naye nimechinja. Kuku nilikuwa nachinja tunakula kwa nyumba yangu. Yeah. Kuna mtu alielewa mpaka leo nachinja kwa nini. Ni secret. Vitu kama saa hii wewe uko na nyumba kubwa hapa, unaweza fanya vitu zako. Kama saa hii tuna mtu hawezi jua tunafanya nini. Ni hivyo tu. Sasa wewe ukinunulia bibi kuku si atafurahi tu? Ai. Kalambwada ananipenda aje. Bibi anafurahi na yeye ajui. Kuku anakaranga kweli kweli. Lakini Alex, mbona uchinje kuku kwa room? Mke ulikuwa unachinja huku kuku wapi? Kwa sababu umesema nakumbuka nyuma umesema kuna damu unafaa umwage mahali. Hiyo sasa ile ni ya mkono. Lakini hii ya kuchinja ni ile sacrifice ya secret, mtu asielewa ni nini inaendelea. Kama ng'ombe unaweza kuwa nao kwa nyumba ukichinja. Si unachinja tu kama unasimbea tu watu wenye leo niko na sherehe. Si ni hivyo. Wewe utaingia tu na kuku. Wambie family tengenezeni hiyo ni hivyo. Na hizo vitu ziko na maana zake. Wewe ndio unaelewa. So now how long ulikuwa na communicate na hao watu before labda uamue kuacha kama uliacha? Kabla yani hiyo nilianza wakati babangu alikuwa 2013. Ndio uliacha. Hapo ndio nilianza. Ini sasa hivi nimekaa. Ulianza kabla babako akufa ama akishakufa? Nikakaa sana ndio kaanza hizo connection. Labda watu unajua wanaweza jiuliza, labda sababu zako mingi za kuingia Illuminati ilikuwa labda kutokana na music yako, labda music yako, because ukisema hiyo 2013 I think ilikuwa wakati sasa Alex alikuwa anasikika sana, si ndio? So ulikuwa unaingia Illuminati ili watu music yako iende juu, because hiyo ndio story kwa Ohangla sana. Ilikuwa tu ni mambo ya Mungu. Hii saa hii ya watu mimi sielewi juu. Sasa unajua saa hii ya watu wa Ohangla mimi siwaelewi. Kila mtu akona mambo zake. Lakini mtu aita ati juu ya tayari nini? Hizo tayari mnaona mtu akufanya. Hizo ni ya kutua watu wachana na tuache kuogopa. Hii tayari kwanza haipeanangi tu ovyo ovyo. Vitu kama unajua hiyo tayari inafaa ikuje na chini yake. Na sio kwa Illuminati, sio? Inafai kujina. Kwa wewe naona kuna picha pia uko na mpaka tere. Tio ndika ya. Hiyo tere haikujangi. Ya. Tere iko na maana zake. Na hiyo tere inakuanga na power zake. Kuna vitu lazima ufanye. Siko, wewe ulifanya nini ukapewa hiyo tere? Tere. Hiyo tere yangu ni ya kawaida tu. Alex. Kalambwada. Hiyo tere ni ya kawaida. Tere iko. Tere iko na picha ndio hii hapa picha. Umeniona naye? Yeah. Wapi? Sasa hii naye una. Si umeona niko tu niko normal. Tujue mbona. Si umeona niko normal. Si normal. Yeah. Acha nikwambie kitu kimoja. Wakati niliona hizo picha kwenye Facebook yako, kitu ya kwanza nilikuwa nakuogopa sana, because watu wa Illuminati, watu wanawajua ni kama watu ambao unaweza kuwa used kama sacrifice. Labda babako vile alikufa, so wanataka uchinje mwanaume. Sema huyu Kalambwada ndio anafaa. So, una like tangu wenze kuingia Illuminati, umesema watoto walikuwa wanakuogopa. Labda watu wakiona umepost zile picha wanakuchukulia aje? Na watu wamechukua hivyo, lakini kila mtu ana mind his business. Hiyo ni business yangu. Na mtu hata elewa ni nini. Mimi ndio najua. Na pia huwezi post tu ovyo ovyo. Yeah. Ulitoka Illuminati ama bado huko? Mimi ziko huko.
Mbona uona post hizo picha? Huh? Mbona unazipost? Ah, mimi na nini? Na wauza tu hao watu ni zao. Mambo zao. Unafanya marketing. Bas, kitu kaa hiyo. Mm. Kwa mfano, saa hivi ni amwe nataka kujoin Illuminati. Unaweza nisaidia ama how can I go about it? Because labda, kuna watu, labda wanataka kuingia Illuminati. Sawa? Ni wanguana bwana, wacha ni kuambi. Wetu ndi wanafikiria ni watu wabaya, na watu wanguana sana. Sasa niseme example ni kupeleke. Kama ni watu wabaya, so unaweza chinjwa huko. Sio kuchinja mtu. Watu Illuminati wako na sheria zao. Ni kama discipline tu ya wanajizi. Ni discipline wako nao sana. Tuwezi jua. Mutarakana wa hivyo. Sahi ni watu wengi. Uwezi jua ni nani. Huyu ni anafanya kazi gani. Lakini watu unajua. Sasa hii ni same example wa ndega. Au watu wangeweka tu mlango wazi. Wajenga hata tu mahali open. Unajua watu wagani wanatamani hizo vitu. Ni wengi na wanajua. Na pia wanachaguanga. Wachukuangi tu watu hivi hivi. Ukiona, ukienda, unaezambia pia wewe uwezi. Kitu kama hii, na lazimu kuenda kazi yako. Naona. Unakuanga na mambo zao mingi sana. Discipline. Kitu number one. Kwa heshima watu. Mtu kiona kikutuzi wajana na yeye. Mtu akitaka kupigana na yeye wajana na yeye. Fanya chenye anataka. Hao ndio watadila. Kichukaba hiyo. Wifi. Toe karakter yako. Mta kidogo. Lakini siku hizi. Mimi naona tu mara huo tere. Wengine wanapiga sign. Hata mtu ajua anapiga sign. Sio sign na maanisha nini. Mtu ni kupiga tu sign. Kuonyesha tere amenunua kikomba. Kudanganya watu, mwana. Ina sambia tu watu, iso terezi watu. Kuna kitu hapo. Alex, wakati ukiwa kwa Illuminati, faida gani ulipata huko before uamue kutoka? Ati kuamua kutoka. Wandiga. Kutoka wapi? Ha? Kutoka kwa Illuminati? Hapana. Tifaida gani? Kwa Wandiga. Mimi kuna mambo zangu mingi mwana. Naniona kuna mambo zangu mingi nitaweza jua siri zangu mwenye anajua siri zangu ni mamangu ndio nizamu eleza anajua hawezi share na sisi pia at least sisi hiyo ni secret mwenye anataka kuenda huko aende tu pia yeye ajue kuna endanga aje hizo vitu inakuja na mambo mingi. Unajua sasa hii wewe unazaenda huko. Kwambia vitu zingine tu. Hata ukienda sasa hii hapo Serena hapo lodge. Unaweza kaa hapo. Kuna watu wanakaa hapo. Sasa ona wale wamama wanakaanga kwa estate wakingoja waitwe wafue. Hapo hivyo watu wanakaanga hapo. Unaweza kaa. Kuna tu magari zikiingia ukae kama mwendo wazimu mpaka utafukuzwa watu. Sasa chukuliwa tu ovyo ovyo. Mpaka uende na mtu najua hao watu. Labda wewe umeenda na mambo zako kujua tu siri zao. Ndio maana wakubalinji. Kwa hivyo kuingia sio rahisi vile watu wanafikiria utaingia tu kama kuku anaingia tu kwa nyumba chugulu. Hapana. Iko na sheria sana. Kila mtu akona rules zake. Unajua kama wandega akienda saa hii labda mimi chenye niliambiwa au utaambiwa wewe utaambiwa wale wa wandega. Wewe utawahi kana bibi ama wewe kazi yako itakuwa ukilala na mademu na hiyo ndiyo roho nguvu. Nguvu. Naona. Na sahi hii mambo pia ya kuwa watu ilitolewa. Hakuna mambo ya kuwa watu. Hiyo ni uongo. Sikuizi Illuminati wa hui watu. Wa hui watu. Hiyo ni uongo. Sakina damu ndo wangisa kufu. Kwani mambo wa musician wangapi wa kuku. Matisi wangapi. Mapasta. Wana sahi hata Mungu akishuka sahi na wandeika. Watu aseme kila mtu anataka kuenda na mimi mbinguni abebe mkono. Watu wengi wanaweza baki. Mbona wabaki? Watu wengi sana. Sasa hivi unaweza enda hata hapo niseme labda uingie kibati yako, si ndio? Unaweza ona mtu
unamjuana na yeye sana mpaka kushangaa huyu jamaa anafanya nini hapa. Mimi kuna vitu vingi, ni watu wengi najua. Kwanza hao wasani waangala wanajaribu na wajua karibu kwa. Mimi wasana. Wale wa Illuminati. Mpaka wenye wanajaribu. Sasa, hiyo kitu si rahisi. Vile watu wanafikiria, wengine wana inbox tu, nisaidi, no, unataka kuwe, naenda, na wapatianga direction. Ukifika hapo Uhuru Park, gonga hapo, kata mkuna kuyendaga. Enda tu soja utapata mulese, unataka kuingia. Hivo tu, ukitaka mtu akuache na rosavi. Sawa. Watu wengi. Watu wengi mpaka watu wengine. Ningekuwa naweza onyesha hizo vitu lakini siwezi. Siwezi. Najua watu wengi sana. Sana. Kwa watu hii watu. Watu wameamini. Yaani wameamini hii mambo ya shetani sana. Kuliko mambo ya Mungu. Hata nashanga dunia inaenda wapi. Sasa hii watu wanajiamini aki Mungu hana watu. Hivyo tu. Hakuna watu kwa Mungu. Hakuna. Mungu sijui hata sijui watoto wadogo ndio wataenda. Hapo nimesikia wakati ulikuwa unataja wasanii umetaja mpaka mapastors. Mapastors pia wako Illuminati. Sio ati wako Illuminati wengi wao. Sitaki nisulubishwe bure. Hii nimesema tu watu wajiadhari hata na mapasta sahihi ya siku hizi. Mtu anakuombea tupiga magoti, kumbe anakuongeza hata mashaitani kuliko zenye ulikuwa nazo. Sasa hizi mapasta wengi wako na matayara. Nao, sahihi watu, basi mwenye ako na shida, wewe piga tu magoti, omba Mungu peke yako. Mimi ndio maana hata mimi siendangi kanisa. Kanisa hata sijui mlango inakuanga hapo. Sijui ni kuna au mimi ya sahihi. Kwa watu wanajitambianga tu watu nyinyi waendeni tu. Kila kanisa ni roho ya mtu. Mimi najijua, wewe pia unajijua kwa nini unaenda huko kanisa every Sunday. Mimi niwaache tu. Lakini sahihi. Watu wasiamini mapasta sana. Na pia watu waangala. Hii ujinga wako nazo sijui mganga juu mtu anataka sijui nani aliit. Ndio sijui pia mimi nifanye hivi ni eat. Hizi ujinga wawachane naye. Kuit ni Mungu, ni bahati ya Mungu. Na Mungu akipanga utaita. Sasa hivi unaweza hata wewe uimbe tu hapa nikonekana ngoma iwekwe kwa maana wasi utaita tu. Ndio maana unaona siku hizi hata mangoma mingi zinaisha haraka. Mtu anait tu kama moto imewashwa ya ile ya maganda ina ile maganda vile inawakanga. Inawakanga na moto kubwa. Bas na imebaki vumbi. Ndio sasa hivi wasanii wana. Mtu anait mara moja. Juu akili yake iko pale. Yaani nikiingia kwa hii kitu hati ndio itakuwa na power. Juu naona kina Diamond ameit, sijui nani ameit. Sitaki kuchata wasani wengine waliita hapo wakaitwa majina sijuo bwana. Huko sio hivyo. Iko na mambo zake. Sio hivyo vile watu wanafikiria. Unaweza enda na mambo zako biashara. Mambo ya kuit ni Mungu. Umesema kuna wasanii wa Ohangla najua wako Illuminati, si ndio? Labda usiwataje jina. Sawa? Usiwataje jina. Swali yangu ni wamehit au unajua ama wao uliacha huko ama wao unajua wako huko wamehit? Wengine wamehit. Wengine wanajaribu kuingia na bado wajanini, inabidi warudi kwa waganga. Wafungwe kiuno sijui na nini. Wengine sijui wana wanapasuliwa na wembe ati ndio wait. Wengine wanaenda kwa stage na bolgam na dawa sijui akiweka kwa meno. Mambo ni mingi. Siku hizi unaona vile sijui niseme aje. Kwa angla ya siku hizi kitambo ilikuwa
mtu akipata jali anasemekana ameolewa na msani mwenzake. Siku hizi pia naona hii ujinga sana sana watu wangla wako nayo sana. Mm. Sisikii kwa watu wabenga. Kitambo unajua ilikuwa watu wabenga ndio walikuwa watujui huo wanaoana wakati ya dio msani okaji hivyo. Hiyo mambo ya kuona hata wewe najua sikianga kitu kama hizo. Hata mimi nimesikia kabla hata nijue nitakuwa mwanamuziki. Kwa hivyo kwa muziki ni kujiamini. Kwa kile kitu unafanya jiamini hiki kitu unaweza fanya. Sasa hii mambo sijuo mtu anaenda kwa mganga. Labda si mganga pia waganga ni watu wa biashara. Labda nimechuna kamba ugazangu nimeweka kwa nyumba mali na nikatafuta kichwa ya ng'ombe na ya umbwa nikaweka mali. Nikaweka kwa mtandao mimi ni mganga hodari. Mwenye anatibu kutibu. Siwe utakuja kwa mimi. Mganga kutoka Chiga. Hata siku hizi waweki, muta weki kwao. Kutoka tu Tanzania. Kitui. Yani anachagua hizi ukaunti zenye. Watu wanaogopa. Mba. Kituka hizi. Mwanza. Si utakuja tu na hiyo kichwa yako kubwa ya malenge hiyo. Na mtu nimeficha tu kwa room kama hii. Hii sasa hii draw yako. Anatoa sauti hapo unaambia wazee hii stima sasa nasema. Wazee wanaongea hapo. Sisi tunatengeneza tu. Kwani iko nini? Mimi kwanza hata wenye wanaendaka kwa hao waganga wanaweka poster kama wanamuziki. Watu wa crusade. Haki na sanga. Mganga amejaza posters kwa poster stima. Niliona anga poster nyingine bwana. Wandika. Nikienda sasa kwa wanguari. Imewekwa yani utafuta pesa yake ya Mungu ni noma. Ameweka sijui ukitaka kujoin Illuminati mambo sijui ya huu mapenzi mposa kushika mwizi na sio hawa ni hawa tu machokora hapo Nairobi anaenda kwa cyber na wewe na kichwa chako kubwa tu na ujinga ya tamaa utapiga namba unataka wakuambie nini. Si uleta pesa yako wakule. Juu sasa hii hata ni mbaya. Juu hata mimi pia niweke poster. Wandega unitangaze hii mganga odari. Alafu unitafutie choki hii choki ya nini ya kuandika. Tusiake tuweke kwa macho tupige picha ile kali tuweke mganga kutoka tu Mwanza. Tutaona bila pesa itaka kwanza tu account weke namba yako. Ndiyo ujue hao watu ni wajinga. Mungu ya mpesa ama ya kukolis pia. Tunadamu ni mjinga sana. Watu wamewacha Mungu. Hii ndiyo inazasamu. Watu wamewacha mambo ya Mungu kabisa. Tumeingia mambo zao. Mm. Now, before turudi kwa mambo ya Illuminati, tumalize na mambo ya Hangla, okay? Nataka kuseme ni kweli ama si kweli, sawa? Ni kweli wasani wa Hangla wanaingia Illuminati na wanaenda kwa waganga? Hiyo ni kweli. Sijataja mtu na wazini ludhumu. Wazini ludhumu inaitwa aje Kiswahili pia ni mama. Wasikulaumu, wasikudhulumu. Wazini dhulumu. Hiyo ni kweli. Ndiyo inafanya sahihi au ama upcoming. Mtu atazinda tu kwa inbox yako bure tu. Labda saa zingine uko kwa raza yako na bibi yako. Sasa utafanya nini? Mtu wako tu unisaidie. Uwe mambia siku huku wa siki. Utafanya nini? Wande. Na vitu zingine sasa watu wafungue macho. Wenye nataka kujoin Illuminati. Hawa wajoin tu. Lakini wajue ujiadhari na ukue ready. Juhuko ni, mambo ni mingi. Ni mingi. Mekata kutelezea mambo gani mingi. Kwa huku at least sisi pia tujiadhari. Wacha tuweke hii ni part one. Hatu, nitakuja nae. Kwa sasa nime. Bado kuna kwa sababu siwezi sema. Siwezi fungua roho saidi. Hey, mi pia bado kuna vile. Siwezi fungua roho sana. Kitu gani... Kitu gani lifanya Lex wachani na mambo ya Illuminati utoke huko kabisa because like hata yule mtu ulikuwa naongelesha yule Nigeria na huyu wa Kenya uliachana na mambo yao kabisa. Kitu gani lifanya ukaachana nao? Au. Bado tuna connect tujaachana. Ndio maana nimesema bado siwezi fungua roho hapa sana. Niko na siri zangu. Hizo siri bado siwezi toa hapa. Yote.
Na bado hii nasema bado sio siri. Siri ni kubwa na hiyo siwezi sema. Hiyo nitasema baadaye. Kama watafanya vile nataka, hiyo nitasema. Kwa bado mnaongea? Bado kuna mambo. Nataka wakufanyie nini? Hiyo hebu sijali wandega, hiyo nitasema baadaye. Wewe wacha tu. Safari bado ni mbali. Naona so, nasatobua siri hivi papu. Ile kubwa. Na ile bili ikose kuivana. Alafu sikie tu ni mezirai hapo. Unataka watu waseme umeniua. Sasa hiyo tuwache tu hapo. Now, Alex, watu wanasema ukiingia Illuminati, unakuwa tajiri, unakuwa na pesa. Unakuwa mtu maisha yake kizungu nasema successful. Labda tuweke wazi. Ndio maana nimesema kuna daraja 1, daraja 2, daraja 3. Iko na maana yake. Huko ukiingia kila mtu ako na kiwango yake. Sawa. Ndio maana hii daraja 1, daraja 2, daraja 3 inakuanga. Inakuanga na kiwango yake. Chenye labda unaweza enda hivi wewe kiwango yako iko juu. Sasa inalengana. Yeah. Kitu gani inafanya ukue daraja 1, daraja 2, daraja 3? Inalingana ukifuata hizo vitu wanataka. So the more unafuata, the more unaongeza. Na unafanya vitu inatakikana exactly. Bas, mambo inakuwa shwari. Lakini kama bado kuna kiwango, kuna kitu utapata na kiwango yako. Hiyo nayo utapata. Na sio watu wanafikiria vile ati pesa utapata tu, ati utapata, unajua watu wanafikiria ukienda tu, mwingine unanuisa, let's nikiingia, ukinipeleka tu hivi, hiyo pesa narudi na, sema tu na roho yangu huyu, hata tiju ni mjibu wani. Sio hivyo, kasi peona hivyo, ni nguvu yako, ni kama we unazaenda kulima, utaulezwa, eka nae ni kubwa hiyo sama, lakini, wandega. Yeah. Utalima, sisi tunaita utongo, sindio? Utongo, yeah. Utalima utongo ngapi? Sasa bidii yako, unaweza sema nataka 5. Sasa inalingana. Yeah. 2013 mpaka 2024, hiyo ni 10 years. 11, sawa? Ushaipata hii pesa, watu nasema mtu anapata Illuminati. Hey, kwa jaga sijui niseme nini. Ni at least. Ndio maana nasema niko na siri zangu. Mimi niko na nyumba zangu. Yeah. At least nasema hivyo na kuna ka profit by the way inakujanga. Na hiyo inalingana pia. Yeah. Najua ni siri yako, utajibu vile nataka, sawa. Ulisacrifice mtu ama ulisacrifice nini ndio labda waweze kukupatia hizo pesa, nasema uko na nyumba zako? Hapo ndio shida kubwa sasa. Hapo ndio shida kubwa. Juu sasa, ukwe successful, sasa wacha niseme kidogo. Ndio watu wajue venye wanatamani. Au watu wanadanganyanga watu hautatoa kitu. Hata mimi niki kwa connection nikauliza number 1 juu mimi nilikuwa najaribu. Na si hata nilikuwa mbaya watu za nikujaribu. Hata wakati nilikuwa rafiki yangu alikuwa karibu angesema hizi vitu zote. Ni daddy Wuod ogela marehemu. Tulikuwa na yeye hivi. Nimuuliza daddy. Nataka kujaribu au watu wengine waone bali like, sasa jaribu tu. Tuone inaendaje. Jaribu tu. Sasa ni secret. Hawa watu wanadanganyanga watu wewe kuja tu sasa hivi unazambia waandika wakikutaka wanachaguanga sio watu wanaweza chukua tu mtu huyu sasa unaweza enda sasa hivi akwambia waandika pana ngoja kidogo huyu hapana hiyo ujue kuna kitu ameona kwa yeah sasa inalingana ndio patange ataka kitu sawa inalingana sasa wanadanganyanga watu wewe kuja tu sisi ni watu hivi hivi. Hatufanyangi hivyo, watu wanatuharibia jina. Ya, unaona. Kumbe ukisa ingia, unajua vile unaweza nini? Danganya kuku na mahindi mpaka ingia hapo.
hivyo. Ni vile tu unaweza tongozanga dem. Pole pole. Eh, okay. Unajua hata dem. So, bas. 50. Ah, naona wewe uko sawa. Muda. Unajua kutongoza dem uwezi mwambia ukweli. Unaweza mwambia ile ndege unanaka kimbia hapa juu ni yangu. Yes, si ndio? Vile sijaamua kutongoza ni wenye walitongoza na ukweli hawana madem sahi. Ukuweka ukweli, hautakuwa na girlfriend ama bibi. Lakini uongo, ndi inafanya hata unaona, hawa hata watu wakua wakuna mademu zao. Lazimi kuwa na kajali, hivu ndi wanafanyanga, mdana kanyo. Sasa, siku utambiwa, hey, fanya hivi. Ndi urasema, kumbe ni hivi. Na labda hivu mkuna yangu, sijawahi fanya, sijawahi huwa hata panya. Ndi wetafanya sasa ukwazane. Pia uzuri wakuna muda. Napewa muda. Niwana nasema watu wasifikiri hivu hati wana uanga tuwa tuwe. So, ile kuchagua mtu wanaua, labda mara mingi wanachagua mtu wanakaa aje ndio? Wanachagua anga. Sana sana kwa familia. Saenda kwa familia. Labda inaenda hata kwa mtu mingine. Hivu. Ya. Imeanza kuwa serious. Kuna watu wamekufa kwa Ohangla industry. Na ukisikia story, watu nasema huyu ameuliwa na msani fulani, ameuliwa na msani fulani watengeneze show. Labda hizi pia zinafanyika huko kwa Illuminati. Hizo ni mingi juu. Hata mimi wasani wangu wamekufa karibu wote na sijawahi kanyaga hata matangazo juu ya hizo ujinga tu. Juu. Usani. Wewe uko na roho ya kuenda uzike mtu wako. Wewe utaanza kusikia tu fununu. Sasa inabidi uziende. Utaenda mali utapekwa. Hizo nayo ziko. Lakini sasa hizi siwezi jua mtu anaendanga na mpango yake gani niseme hao wanakufanga wanani. Sasa kama mimi nimeua watu wengi wamekufa kwa bandi yangu. Nimesikia ngapi? Na mkono yangu hata iko hapo. Ni hivyo ndio inafanyika. Na nimezaona hata watu wa fellow my fellow artists wengine watu wao wanakufanga wengi madangzans hiyo na watu wanaanza kusema sijuo we ametoa sacrifice unajua tu panganga za watu mdomo mingi na labda hata wewe mkono wako haiko hapo hata kidogo unajua uwezi hata furahi ati mtu wako akufa uwezi. Na ni mdomo tu za watu tunaweza sema hivyo. Siwezi sema wanauanga. Mimi sijui. Kila mtu na mpango yake. Na mimi sio Mungu. Alex. Mengine vile umesema tutaka kwenye party. Tafadhali tukikuita usikatae kuja sawa. Now ya mwisho kuhusu Illuminati na mambo zote za uganga sawa. Kitu ya kwanza umeweza kutukonfirmia kwamba wasanii wanaenda Illuminati na wasanii wanaenda kwa waganga. Sawa? Wameamini waganga na hizo mambo. Sasa wenye kama sana sasa unajua wenye wamechanganyikiwa na hao mapukame. Unajua kama sahi watu wengi wameingia kwa Ohangla wenye mtu hana hata talent ile ya kuimba. Yaani Ohangla watu wameingia tu imekuwa zani. Niseme sijui ni kama ni konta wa mtu anaingia tu na mtu yote. Yani unapata mtu alikuwa anapika tu hata mandazi yake. Mtu anafanya tu mjengo yake vizuri. Unajua kile mtu akona talenti yake. Unajua sasa hii kitu unafanya hapa mimi siwezi fanya. Hii kazi yangu ni kui. Sasa hii watu wameingia mpaka mtu. Yani kusikia hata sauti ya mtu. Unaona. Yani Ohangla imekuwa kitu kingine imekuwa kama sijui useless siku hizi. Ohangla haina heshima kama kitambo. Yusahi kila mtu anaingia. Ni kama ni kufagilia. Ni kila mtu. Ni kama ncho. Ohangla yani sio kama kitambo. Mimi unajua wakati wetu kijoin Ohangla. Mtu hawezi ya mini sahi. Na vile naona watu Ohangla wa sahizi. Wanasikia raha. Juu mimi nikianza Ohangla. Nimetembea na mguu mara mingi sana. Ulipwi. Na unaanza na ongengo. Ilikuwa unaanza na vitu one by one. Ongengo. Ukienda kwa drum. Hii drum. Bado drum haikuwa. Ilikuwa hii drum tu hii angozi. Hii angozi ya ngombe. Ndiyo sasa mwenye banda anaweza kuambia. Ibu jaribu kuimba. Haone kama ukona tale.
Sasa hapo ndio utapewa microphone. Unaona? Una endelea kujaribu. Unaona? Ndio sasa mwenye bandi atakuongeza bilii. Hapo ndio maana bado nakumbukanga Lady Murine ukijua Black Karen. Mali wale nitoa nguwa mweka ero zao. Na siku hizi naona tu angala mtu anatoka tu pap. Ni kama unaweza muka uose macho. Naenda kwa sisi hatuko hata tunalipwa. Hatuko tunalipwa haki ya Mungu walaya. Hatuko tunalipwa. Naona. Sasa zingine ndio unaweza pewa hata 10 bob. Ndio ukipewa morale. Lakini saa hii. 10 bob. Na wenye nilikuwa naona wakilipo pesa mingi ni 50. Siku sasa tulishikanga pesa kubwa 300. Sisi sawa. 300 hiyo ni pesa mingi sana, nilikuwa nafurahi hata niruke juu. Na saa hii tuangalia upepo pesa kama hiyo. Utasikia kianza kutoka kuharibia jina kwa pande nyingine, kusema sema oh wewe pay watu pesa juu oh. Na hata labda ndiye aliingia hata juu hata kitu yote. Sasa hiyo ndio nafanya saa hii upcoming wanaona. Sasa nikiona aenda vile ameenda juu. Yeye alienda. Yaani watu waamini Mungu. Ndio saa hii nafanya hata vijana wadogo wadogo, yani ile morali ya kuingia kwa muziki. Na wajui muziki inafaa niingie. Hii kitu inafanywanga aje ndio mtu aende juu. Yaani mtu anataka aingie na saa hii ameingia, si hata anaingia na join band ya mtu. Saa hii mtu anatoka from nowhere. Saa hii niseme ungekuwa na studio hapa. Unasikia tu mlango tok tok tok. Wandika nimekuja kutoa wimbo. Ni kuna wimbo nimeandika hapa. Na ukimchunguza ametoka hata kwa band gani atengeneze sauti. Hapo pia na laumu ma producers wengine. Watu wako biashara au bora msana mareba. Kitambo watu studio unaweza enda utoe wimbo. Bado ilikuanga na studio moja ya Ugweno. Sijui kama ulisikia Ugweno. Unaweza muenda na hizo ujinga. Ati nakuja kutoa wimbo. Hata kuuliza mazuri hata useme hii dunia zipende na hizi dunia gani. Sasa hii naona tu studio pia ni mingi. Mtu anatoka tu from nowhere. Na nimekuja kurecord. Unaona? Sauti hata hana. Sikia ngoma zake vizuri. Yendi na beat. Sasa ndio maana unaona mambo ya muziki sasa hii. Imeharibia hata watu wengi. Kama sasa mtu ataingia na machupa, unapata msanii mkubwa, watu wanaingia na entry drinks, juo. Wengine unajua bado kuna watu pia wanahesabu machupa kwa hizi maba. Kazi zingine yani sio si hata hata leti ibu imagine waiter anaona sahi ati mimi kama like niende ni hesabu chupa hata nichukua kuna heshima hapo. Alafu sahi ndio maana unaona mimi watu wanasema sijua Alex ameisha chuo. Mimi niko na vitu zangu, vision zangu, vision yangu na heshima ya. Nataka hata watu wakisema nimepotea. Nisienda tinaenda na chezea hata 1500 ama 3500. Ama 1000, ama 1500, ama 1000. Hiyo wacha ikae. Tukimaliza niende na saa hii hata niseme nimeenda na watu wa 6, 7. Niseme tu watu wa 6 ama 5. Juu si wangala ni checkers, shakers, ongengo. Drums kwizi wako na watu wa drum mwingine na mimi na niko na backup. Niseme watu wa 6. Hebu imagine sasa ati nimeenda kuchezea 3000. Ati wanasemanga wanaenda kutegea, wametegemea nini tengo. Nikose hiyo hata kama nitapata hiyo 3000 waita sikie na ndio Alex anapewanga. Heshima unajua sasa hapo nimeshakosa hata hili ningekaa kwa. Alafu hao watu kila mtu ako na familia yake. Hii 3000 mimi nimeimba kutoka saa 12 mpaka tena saa 11, si ndio? Asubuhi. Sasa nakaa chini na watu wangu tuko na 3000 na tengo tumepata labda 500. Sasa hapo tuko na 3500. Sasa tutagawa aje? Kweli. Hapo nimeharibu jina hata zaidi juu hao ndio watatoka hapo. Alex alipi. Sasa vitu kama hizo ndio sahihi unaona inafanya watu wako na tamaa ya akini kingia kwa hii muziki ndio unajua pale wanapostanga tunataka kazi unafanya nini. Sasa mtu anaingia kwa mtandao anafikiria au watu wanatakanga ukiwa na kazi sana sana wanapenda wazani. Basi wacha niende nitoe kawimbo moja alafu niwaambie mimi ni msanii ndio ni join
Unaona ndio hapo ndio ujenga inatoka. Sijui kama unanielewa vizuri. Now Alex, music inalipa. Music inalipa. Lakini sahi inalipa sasa kama sahi niseme au wengine. Unajua kama sahi mimi niseme nitume mtu aende club. Sahi pia unajua watu wa bao wamekuwa wajanja kidogo. Nasema tu wamekuwa wajanja juu au maapkami wameenda na bei zao. Sasa mimi nitapiga bei ile ya juu. Utasikia akikwambia Alex, wewe nitakupigia. Wala utasikia tu akisema tu na sasa Alex anataka pesa mingi na yeye aliisa sijui yo siwache tuite tu huyo ana amekubali na 1500. Unaona? Ndio sasa hivyo usani nalipa lakini sasa hii sioni juu. Hao wenye wanacheza mara mingi unaona mtu labda nisema kinaenda ndio wanalipwa. Ndio sasa hii utaenda kwa baa mtume mtu utaambiwa kuja ukate gate. Na hii gate unapiga roho hesabu hii gate sasa ni haikose kutoka. Ndio labda utumie pesa mingi sana. Ndio hii kitu pia nilisajaribia. Unaenda labda wewe ndio umetumia pesa zaidi. Una wakati nili hayanga viombo nikalipa sijui all. Silibidi nilipe watu na pesa yangu. Kaenda tu na watu asubuhi kwa bank. Wamepanga line kusinda hata ma customer. Walinishika mbega na mbega unatulipa. Sasa hao wataka kujua. Nilipa watu na pesa yangu. Hapo ndio bibi aliniuliza. Hii sasa ni biashara ya inarudisha ama yenye inatoa. Nilikaa chini nikasema nikafikiria nikasema hii naye ni ujinga wewe. Sasa vitu kama hizo. Sasa ndio ndalipa. Lakini sasa hivi hao watu wametuchafia soko au mapkami. Usione hao watu ukiona maposta zao wandika hata kuna pesa ya maana. Wewe ni med nini mtu wa media. Hebu fuata vizuri utaniambia Alex ulisema ukweli. Kuna pesa. Ndio maana hii tamaa imeingia. Tamaa hii ya kujoin sijui Wolfri, maza sijui Illuminati. Ndio maana hii tamaa imeingia. Juu ya hizi tu. Ama upcoming kwanza sana walilia sana. Wamechafua soko kabisa. Haki, hebu tembea hata hii Kariobangi Dandora. Sitaki watu waseme sijui wewe Alex. Watasema vitu mingi. Enda kwa kila bar. Hebu chunguza na utaniambia. Mwingine kuna mwingine nikikwambia siwezi mtaja. Alitokanga kwa mkono yangu tu na hizo kierere hii makastama. Unajua pia makastama wetu sio wanadanganyanga hawa. Atiwe sasa wewe unaimba vizuri, unalipwa pesa ngapi? Unajua ukitoka ukwenda na bandi yako nitakusupport na utakuwa mbele sana hata kusinda wewe. Na wewe na kierere yako. Na huyu alikuwa anasema juu ya pombe. Kesho mpigie simu. Hata anakuuliza wewe ni nani? Ukisamwambia wewe ni ule ulimwambia atoke kwa Alex, atakublock, utasikia hivi kurudi kwa band yangu. Wewe utaenda ufungue band. Sasa huyu jamaa, unamuuliza sasa umetoka kwa nini? Alikataa kuniambia. Na sisi kwa hii field tunajua mambo ya wanga. Nisajua huyu amezadanganywa. Sasa nilimfuata vizuri. Nikaona maposta mpaka anga show. Sasa chenye ile nisangaza napata jamaa amesimama kwa pole anaangalia posta yake. Yaani paka nikajiuliza kwani watu wengine kumbe wanafurahianga yani wakisikia. Yaani mtu akiona amewekwa kwa bana wengine wanaonanga ati amewekwa kwa posta. Sasa hiyo ndio furaha ya upcoming wengine. Na ukifuata pesa napata. Sasa huyu jamangu nilimfuata vizuri. Kumbe furaha yake ni picha yake iko kwa bana na posta anatembea na anataka kumake sure imewekwa. Unaona furaha yake. Alafu nikaenda sasa kama sasa mimi mkubwa yake ndio asione alifungua bana na niko na uchungu mwingine. Basi nilienda nikachukua watu wengine mabested. Sasa nikaoita tu waiter mwingine kinjaro njaro nikamuuliza hapa mnalipa huyu kijana wangu ngapi? Sio kwa ubaya. Ati 500. Si kuongea tena nikamnyamaza nikamuuliza ni ukweli ama ni uongo?
Nikaita tu sasa jamaa wake alikuwa anamchezea hapo. Nikamuza hapa mnalipo pesa. Ati 500 sasa tumetegemea tengo. Ilibidi nikangoja huyu jamaa amalize kuimba nikamweka chini nikamwambia kamfundisha. Wacha kufurahisha watu na ukirudi kwa nyumba hakuna kitu. Furahisha watu na pia watu wako wafurahie mkitoka hapa au wenye wanakuchezea wasikie poa tu na kuna bandi imefunguliwa mpya tunapata ka kitu. Na ukirudi kwa nyumba bibi haone kumbe uliwacha Alex na sasa naona at least umerudi yani na kitu hata kusinda vile Alex alikuwa nakuli aliona kama nimekosea paka leo lakini tunaongeanga tu lakini ile yani unajua binadamu apendi ukweli sasa hivyo pia watu wajichunge wapani wajichunge. Hii mambo ya sijui mziki na waganga. Pesa yako ukisaa mpatia mganga weke kwa ile poti yake. Ujue sasa umeisha. Juu wifi. Unajua wifi. Una waganga labda hata pia hei. Juu waganga wengine una familia yao haendangi vizuri. Juu mganga ni kama chief. Mwenye hata kwa ati anasafisha area. Na kwake. Watoto juu kila mtu kichwa yake sio mzuri. Hivyo ndio mganga unapata labda hata kwake watoto kila mtu ako kivi yake wengine hata ni mwanda wazimu. Sasa yeye atakubali wewe ukuje na mambo zako, akutengenezee mambo zako. Sio ndio atakufinya kabisa. Sasa kuna vitu zingine pia watu waangalie. Hatuende kwa mganga kuwekee wembe. Badala uende kwa mganga kuwekee wembe na dawa. Kuja kwangu basi. Mimi nitakutengeneza na kisu. So Alex tukimaliza swali moja hapa. Alex umeisha. Watu nasema Alex Wuod Chiga maisha. Sasa nimeisha aje na unaongea na mimi. Music imeisha amekufa yao. Jamani. Mimi sijaisha. Mimi naweza sema mambo ya si kuisha. Hiyo naye siwezi kubali hata. Sasa hata ukiuliza Raila umeisha, hata kuambia hiyo ni uliza mama yako. Hiyo naye sitakubaliana na mwenye maisha amekufa, lakini kama bado uko na mkono na mguu na macho hujaisha. Now, what do we expect Saivi? Naweza sema si chechangi so sana. Ndio mtaniite harusi yake ama nini. Mimi mtu akiniitwa mara moja tena nakaa, ndio maana watu wataongea. Juu vile nilisema tu hapa wale hapo nyuma. Mimi uwezi niita pesa kidogo yenye haita nisaidi. Mimi naangalia pesa haita nisaidi. Itakusaidia. Ninajua wandiga akinilipa hii pesa. Lazima nitafanya naye kitu fulani. Juu mimi kusema tu kweli wacha nikuambie wandiga. Mimi akili zangu hata si hata ninunue hata gari. Akili zangu inakwanga. Nijenge manyumba yenye itakaa badala hata ninunue gari yenye labda pesa ya fuel sijui nitapata wapi, niweke kwa mlango manyazi ikue ndani ndio ikue madere. Mimi nyumba unajua inaweza kulo mpaka na wajukuu na wajukuu na vilembo. Hiyo ndio akili yangu. Sasa ndio heri ukinipatia kitu niende niweke kwa account yangu ni save, niweke kalauka yangu. Na nimezoea na tena nijue nikipata ingine. Badala niende tena niharibu jina zaidi. Ati nichezee 1,500 ama 3,000. Ama nisevu chupa. Hiyo nae yevizikani. Mutasema nimeisha lakini. Hiyo nae seurienyu. Kila muta mind his business. Let me mind my business. Lal me lal omiyo kechokaya madonje odo maro. Maro penja Wuod Chiga ngomuchwanyi. Poka duoko, taneno moko donjo. Unemit mwalonyo mana kude. Gukongi yama buro mako yuta. Buro makama meyo marobiyo. Jodongo penja Wuod Chiga timu kwiru. Aduoko jodongo ni mae tim jagam. Weche jagam omiyane no makne. Gululu jagam nyaka tonon. Jagam nyaka non. Jokama.
Now, so Alex, mafans wako, ungependa kuambia nini? Ansani, so kangenya enya, lakini kiluunga so. Kiluunga so ma, at least, okunadwa pesa mangenya enya. Pesa ma be, nyalo konya. Anyalo ore, dali doyo, kukata puwitha moro. Anyalo beta kuno chinga mede, kukata utega moko. Anute magero joka, mazana jabia saa. Gimayo gik matimo. Angiyo gik matindo to aburu wacho nu to sani eh kikuna na ngama simple man Now mafans umesema wakutafuti kazi wewe you are very simple unafanya kazi now advice yimanda ngawachi korokazo anginu misa sana to antumbe to podagolo sani pintie to mase golo gi video cho to gimutu ya joka ma adwani bo sirude koko chupo ne madamba modako pin mar juru chere kon otuya joka ma otuoni nyako bi eka wari list uno but everything to ni sawa koro but pora pro endelea koro chembi chimu chopo nikech mando koro thume to koro chimu chopo wabro list video no everything was set him at put ntie thumbe mande iko an thumbe masana buru mi utare thunwe YouTube ato be kulunga so boka tamra. So guys, subscribe katika YouTube channel yake Alex hapa mwisho wa video. Tumeweka link yake, tafadhali click hapo screen na utaweza kusubscribe katika YouTube channel yake. Usachua digena. Aya, unaweza piana namba. Amegi namba ngoda na deonge. Namba ngoda na kata namba uache naye nima. 0716 774 715 0716 774 715 Bas, kat kuru kwetie ta chwani ngolu mana madurina to adino twende kazi mayo mayo dorina na to nya jodongo tagindondi dorina sandora mayo mayo dorina na to nya jodongo my lavana dorina sandora Durina nangama nimi ya mamo wadato ngato kwa loka ngaweton. Anarwa kango mama. Durina inawe ama ninyo mama jirano kwa loka moeton. Wode chiga sandora. Jabere longo maninyo mamo wadato diango nyamuka wipachu. Durina we sanda. Durina dokumana nyo mamo wadajo dwaru niguka wipachu. Ana nyumi ango yura. Jabere dieke mani nyeo mamo wajatu kicho nego durina yu. Durina we sanda. Wode chiga sandore. Durina tagora. Binena kakachandora. Nyajo dongo nyonane. Durina yingane. Tondekane. Toshiemba penjoya. Gi penjoya. Odago jasiti ne penjoya. Durina mamana, ari kama upenjo ya judinya josembe penja. Durini yonge, uodogila penjo ya odeka uojoge mpenjo ya. Durina yengane, tonyonane, nyajo moko yengane. Osiatu bindi tingoni, sienda ni donga neno mam. Thank you so much guys. Naitwa Andika Kalambwada na hii ni Mzuka Kibao TV. Tafadhali subscribe katika YouTube channel yake Alex Wuod Chiga hapa kando. Na Alex ametu promise sijui ni lini but atatuelezea atatupatia part 2 story nzima ya Illuminati. So tungoje after how long? Wabiro land nakwandika. Ngine ambe nyaka agoko na gwa pimi achalo ngene ko machalo kaka chama mara UDA gi ODM kagimia dana dara thi ODM kaneno ka jo UDA tera mara ama ODM koro kapuni chama cha tera mara ma tapu kuru ginene golo weche ko aburu duolo tunywa oken kamano basa ngi madanga wachi ni ji otegemea Mungu gigo weuru tegemea gigo rach ange gino Kariambi, tawacho nwa dira nge gino. Kidwa nge, yuna nge gino. Lu profile, mara mwondo, miyudi giki mina eno anoka. Ok, miya miya, beda kiyudi, boku niyudi nga kito. Yeah, thank you so much guys. Like I said, naituwa Andika Kalambwada, hii ni Mzuka Kibao TV. Until next time.
See you guys. See you, Alex Wuod, Chiga, Lord Mayor, Kalambwatla, Kulumbotlo, Mbandetla, Bidi Bidi, Bodo Bodo. One car. Meet manager.